السلام عليكم في بحر الزين ومدلاجة نهالي من أشكر الحمد لله هوفكوين وقاربون الليكوني وقفات مصوز ديشت ليو تتعريشة سوباجيتي زيتو سوباجيت نا نكانك سوسج قاربون توانز مابشيت وتحتاجي باكتي موجة يا باكتي يا سوباجيتي موجة يانكو موجة ناتوشا باكتي موجة يا سوسج nimekatakata vipande namna hene, raiko, pilipili boga nusu, tomato ya mkebe, tomato za madonge nimeziblendi, alafu kitunguu viwili vikubwa nimevikatakata na kitunguu somo vipande viwili nimevikatakata. Sasa tuanzeni kutarisha chakula chetu. Bismillah. Utabandika sufuria lako motoni kama unavyoliona nilisafi. Sasa tutaweka maji ya moto. Maji ya moto. Bismillah. Ukishaweka maji yako ya moto, nitagawanya supageti zangu, nitazikatakata mara tatu ili zipate kuwa zisiwe ndefu ndefu sana. Kwa hivyo nitazigawanya mara tatu. Kiri ya kuchemsha supageti zako, utaikishaweka maji tu ya moto, ama maji yako yakishachemka, utaweka chumvi. Bismillah. Chumvi kiasi tu ya kuwa na taste. Alafu tutaweka mafuta ya kupikia ya uto size kidogo ili zisipate kushikana namna hiyo. Sasa nitapasua supageti zangu nizitumbukize humo ndani. Supageti zangu nimezigawanya mara tatu, yani urefu wake namna hene. Paketi langu moja zema nimelimalika. Sasa hizi nitazimimina katika maji niliyo yachemsha humo ndani. Bismillah. Utazimimina kisha utazikoroga. Utazikoroga, utazichemsha kwa dakika 8 mpaka 10 hivi ili zipate kuiva. Sasa ziache supageti zako zichemke. Supageti zangu zishachokota kwa dakika 8. Sasa nitazimwaya maji, nitazidrain, alafu nitarudi kuonyesha. Nisha drain supageti zangu ndo hizi, nishazimwaya maji. Sasa tutaanza kukaanga chakula chetu. Ile sufuria niliyochemshia supageti nitaweka mafuta kupikia kidogo tu kiasi. Bismillah. Namna hiyo. Alafu tutamimina vitunguu maji, onions and garlic. Tutamimina, utavikaanga vitunguu vako mpaka vilainike. Paka vilainike kwa dakika 5, visiungue. Kitunguu chetu kinalainika, kishalainika naona. Sasa nitamimina tomato zangu nilizo ziblendi, tomato za madonge nimezi blendi, tazitia humu. Bismillah. Kama ni nyingi sitaweka zote namna hiyo. Koroga mchanganyiko wako vizuri. Ukata sasa zitokote kwa dakika 5. Zitokote kwa dakika 5, ukata kipande cha raiko kiu na chumvi kiasi kwa sababu ya testi. Utakoroga mchanganyiko wako mpaka raiko yako iayuke. Hakikisha raiko yako imeyayuka, maana watu wengine wakitia raiko huwa subiri mpaka raiko ikayayuka, alafu ukitoa mboga zako kuna bado kuna kidonge cha raiko. Kwa hivyo hakikisha raiko yako imeyayuka. Hapa nataka niongeze muharat, garam masala kidogo. Nishaweka my normal spices kiasi. Takoroga mchanganyiko wako vema, kita baka hizi flavor zichanganyikane. Zikisha pikika kwa dakika 5, sasa tutaweka tomato ya mkebe. Tomato ya mkebe nimeweka, tomato ya mkebe. Sasa utakoroga kama vijiko vitatu vikubwa. Utakoroga mchanganyiko wako vema, acha vichanganyikane. Sasa nitaweka maji ya moto kiasi.
namna hiyo. Kaeka maji yako ya moto kiasi. Yaacha sasa vitokote. Maji yako nini? Tomato zako zikishaanza kutokota, tutamimina sausage zetu humu ndani. Na sausage tutazimimina. Utakoroga sausage zako vizuri. Isiache ziive kwa dakika 5. Hapa sasa utaonja kiini chako cha chumvi na spices zako kama zimekonea. Kama hazijakolea utaongeza. Sio na mchuzi wangu vile ulivyo mashallah. Wapendeza jamani. Haya. Hata sasa zitakote kwa dakika 5. Sasa jiwa hazikawi kuiva. Utafatiliza na pilipili boga. Mwenye kama wapenda carrot, wapenda nini, waweza upakia. Lakini mimi naika tu pilipili boga. Haya. Sasa namna henu. Sasa sausage zako zitakapokuwa zinatokota, utahitaji, see, it's not a must but optional, utatukua hini Indo food this sweet soya sauce. Utaeka kidogo kwa sababu ya taste. Hini wayafanya hini supageti zako za wana taste nzuri. Utatengeneza kiasi tu isiwe nyingi. Namna hiyo. Hii inafanya chakula chako kinakuwa na taste. Utakoroga. Isiwe nyingi, kidogo tu. Haya. Utaka itokote changanyikane na maboga mengine. Na tutamimina supageti zetu sasa. Supageti zetu ziko tayari hapa, ziko standby. Tazimimina humu ndani, alafu mchezo. Sasa chakula chetu kishakuwa tayari, dakika 5 zimeshakwisha. Tutamimina supageti zetu humu ndani. Nimemimina kwanza, alafu nitakuja kuonyesha. Basi waona, ukizichemsha na mafuta huwa hazishikani. Sasa utazikoroga vizuri zishikane. Ukisha zikoroga, sasa sausage zako zitakuwa namna hii. Ziache zitokote kwa dakika 3 mpaka 5 hivi, zipate kuingia flavor ya hivi maboga. Kuna siku zichemsha sana na hazikuiva sana, sasa hapa zitaendelea kuiva. Kwa hivyo zipate time kama dakika 3 ama 5 hivi, zipate kuingia flavor ya haya maboga, tomato, kila kitu. Alafu chakula chako kiko tayari. Jamani, kama umependa pishi hili, usikose kucomment, usikose kulike, usikose kusubscribe. Share na maswahiba zako. Share na marafiki zako. Jamani, kama unataka nikujuze chochote kuhusu chakula cha aina yoyote, usikose kunirushia comment, uniambie. Na kama nimekosea, naomba unisahihishe. Mimi ni mwanadamu. Nashukuru sana kwa kutizama video hii. Usikose kuipatia like na comment. Nawapenda sana. Asanteni.